watanikubali, watanipokea. Kutoka Tunduru utasema kauli gani kule Dar es Salaam? Lakini kutokana na utii huo ulionisukuma toka pale mwanzo, nilikuja Dar es Salaam, na leo hii nina moyo wa shukrani kubwa kwa Dar es Salaam na waamini wake na kanisa la Dar es Salaam, kwa sababu katika miaka zaidi ya 75 niliokaa na sasa naongeza zaidi ya miaka 25 niliokaa kama askofu mkuu wa Dar es Salaam, sijasikia kupendwa zaidi na kanisa kuliko katika kipindi hicho. Na ndio maana ndugu zangu, sasa najaribu kuunganisha kwa nini Mtwara na kwa nini nakuja mbele yenu. Ni kwamba kule Mtwara mababa askofu wa kanisa la Tanzania waliona ni muhimu tuwe na chuo kikuu kule pale Mtwara. Chuo kikuu ambacho kilianzia kule Mwanza na kikaanza kusambaa, na nilipoona kwamba miaka yangu ya ubatili inazidi kusogea, nikasema nisije kufa bila kuonyesha shukrani kwake Mwenyezi Mungu kwa kupitia sehemu hiyo ambapo nilianzia utume wangu wa kiaskofu. Nilikoanzia utume wangu mwaka wa 1984. Sasa sijui imepita miaka mingapi tangu wakati ule. Juzi nilijaribu kufanya mahesabu pamoja na vijana, nikaanza kuongelea, nilikuwa naongelea juu ya kwa nini yubilee miaka 50, na nikaanza kusema ukichukua 7 mara 9 unapata 49, alafu ukiongeza mwaka huo ndio unakuwa jubilee. Wakanicheka sana, na kwa kweli baadaye hata mimi waliponieleza nikacheka pamoja nao, kwamba huwezi ukafanya 7 mara 9 ukaanza kupata kitu chini ya 50, upashwe kuongeza mwaka mmoja. Wakasema, babu, ulilosahau ni kwamba ni 7 mara 7 halafu naongeza mwaka mmoja. Nikasema kweli. Sasa ndio maana sitaki kusema toka mwaka wa 1984 huu ni mwaka wa ngapi, mimi sikumbuki tena, lakini mnajua hesabu vizuri zaidi wenyewe. Lakini ni kule ambapo Baba Mtakatifu alinituma na nikawa na upendo wa pekee, ni kama mke wa kwanza yuko kule, na ndio sababu nikasema nisije kufa bila kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani kwa kunipatia yule mke wa kwanza miaka hiyo mingi iliyopita. Kwa maneno mengine, ninalotaka kusema ni hili: huu ni mwanzo wa miaka ile ya shukrani. Sijui Mwenyezi Mungu atanipa miaka mingapi tena zaidi,